Na mimi naitwa Shams Elmi, ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation. Alhamdulillah, hapa hongera ya Idi Waislamu wote duniani kwa Idi al-Adha al-Mubarak, na tunawaombea mahujaji wetu waweze kurudi majumbani salama. Katika siku ya leo tumekuwa na zoezi la ibada ya kuchinja, ibada ambayo inaambatana na masiku haya matukufu ya Idi ya kuchinja. Na hii Idi ya kuchinja ni Idi ambayo ilianzishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam na mtoto wake Ismail, wa kutoa muhanga uchinjaji wa wanyama kama hawa na kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo tumechinja leo ng'ombe, idadi ya ng'ombe 30 ambazo tumezichinja hapa kutoka kwa wafadhili mbalimbali wa ndani ambao wametekeleza ibada hii kwa kuchinja mifugo hii kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa lengo la kuwasaidia ndugu zao waumini ili waweze kusherehekea Idi hii ya kuchinja kwa furaha, kwa kuwapatia kitoweo katika siku ya leo. Kwa hiyo sasa hivi tunakagua hizi nyama usalama wake kwa ajili ya kuweza kuzifikisha kwa walengwa. Maeneo ambayo tutagawa ni vituo vya yatima, nyumba za wajane, maeneo ya walemavu, lakini tutaangalia wale ndugu zetu ambao wana hali ngumu katika maisha na kuwapelekea nyama hizi ikiwa ni sadaka kutoka kwa ndugu zao Waislamu ambao wamezitoa. Na msonga tunatoa wito kwa ndugu zetu waumini wa dini tukufu ya Kiislamu kwamba ibada ya kuchinja ni ibada ambayo imesisitizwa katika dini tukufu ya Kiislamu, na ni ibada inayokusudia kumuingizia furaha mtu ambaye hana uwezo wa kupata kitoweo katika siku hii ya sikukuu. Lakini vile ni wito kwa jamii yote kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu hali ya kiuchumi sasa hivi duniani imeathirika kwa kiwango kikubwa sana, na unapojihimiza kutoa sadaka, kuwasaidia watu kwa njia yote ile, ni jambo la kheri kuwapunguzia watu ukali wa maisha. Nashuhudia kwamba duniani kote hali ya muyumbo wa kiuchumi ni kubwa kutokana na vita za Israeli, Marekani pamoja na Iran. Labda kwa kiasi gani mwaka huu idadi ya ng'ombe imekuwa ndogo kulinganisha na miaka mingine? Ni sahihi ndugu mtangazaji kwamba dunia nzima imeathirika, na kama unavyofahamu sisi mara nyingi huwa tunachinja ng'ombe 50, 60, lakini mwaka huu tumechinja nusu ya hiyo, ng'ombe 30, kwa sababu ya wafadhili wamerudi nyuma na ni kwa sababu ya hali ya uchumi kupanda. Kwa hiyo inaathiri kila kitu, inaathiri mpaka utoaji wa sadaka. Hakuna mtu anapenda vita, kwa sababu matokeo yake ndio kama haya tunayaona kwamba uchumi unaathirika na watu wanakuwa wagumu kutoa. Unatoa wito gani kwa waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania kuendelea kuombea amani duniani? Na kusema kweli, hii ni fursa ya kujikumbusha umuhimu wa amani duniani, kwa sababu tunapokuwa tunashabikia masuala ya vita na kila mtu anakaa kwenye kundi lake bila kuelewa kwamba vita vinatuathiri na matokeo yake yanatufikia sisi huku. Kwa hiyo vita vinavyotokea sasa hivi maeneo ya Mashariki ya Kati, Iran, Israeli, Marekani na maeneo mengine ya Urusi na maeneo mengine ambayo kuna vita, athari zake kwa njia moja au nyingine zinakuja kwetu. Mafuta yanapanda bei, na mafuta ndio kila kitu. Mafuta yanapanda bei, basi vile vitu vingine vyote vinapanda bei, na hali ya kiuchumi inakuwa katika mdororo. Kwa hiyo kama kweli kuna umuhimu mkubwa kama Watanzania kujikita katika kuombea dua taifa letu, lakini vile vile kuomba dua ya amani na usalama kwa mataifa mengine duniani ili iwe ni sehemu nzuri ya kuishi mwanadamu. Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Masudi Daud Masudi, ni imam msikiti wa The Nurain Masjid Abu Badri. Tunawashukuru wale ambao walijitolea sadaka hii kwa ng'ombe, na tumepokea ng'ombe wa The Nurain. Kwa hiyo tunaomba pia wadau wengine waweze kutusapoti, kwa sababu taasisi ya The Nurain ni taasisi ambayo yenye kusaidia watu ambao wasiojiweza, lakini pia mayatima. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali waweze kujitokeza na waweze kutusaidia katika kuendeleza khairi hizi na kusaidia jamii pamoja na Uislamu kwa ujumla. Tunashukuru. Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel, Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima
na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Nilipoonja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua. Ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folder la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hoteli Igumbilo Iringa inathamini safari yako, na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hoteli Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika, mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usina gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu.